Mali, Ali Achia. Sí. Wakati nitakuja tena nitawaelezea, na hata wakati wa kampeni ikifika, si lazima tutakuja huku wakati mnasikiaga microphone ikizunguka kama daktari na mandi. Lakini sasa tunaanza kuwatuma kazi kupeleka hiyo injili, kwa sababu mmesikia vile nimesema, usiwe ndo wewe atasimamia, ninyi mtatafuta hiyo agent. Alright, kwa hivyo ukitoka hapa ni kujiunga na mahali, kila mtu pengine nitawapea wa watazungumza, lakini watasema tu jina wakikaa chini. Lakini kuna kina mama wawili ambao watazungumza. Tumtoe ni kutofanya nini kazi, kazi hiyo, kwa sababu mtu akishindwa kazi si ameshindwa. Mtu anaweza kushindwa kazi labda mpete mpatie tena? Hapana. Hata wewe katana hii picha zimeandikwa kidinya na maji. Timu ambayo naona sisi tumepona, si ndio mama? Kwanza hapo tumefika, nakiona mali nimesimama, tumepona. Si ndio? Kwa hivyo tushitirie hapo ambapo tunapeleka. Si ndio? Na by the way, wewe niambie kitu kingine. Huko watu wa Kajiado